Karibu, karibu. Asante mtaalamu. Mganga, mimi nimekuja. Ndio. Mimi na shida yangu. Shida yangu mganga, mimi nataka nivuruge ndoa. Nivuruge ndoa? Hiyo ndoa ni ya nani yako? Hiyo ndoa ni ya mtoto wangu akufikia. Kwa mimi nataka niivunje hiyo ndoa. Sijui utanisaidiaje. Sawa sawa. Hiyo kazi ni nyepesi. Mimi naweza nikavuruga. Lakini kuna uvurugaji mwingi. Unataka nivuruge vipi? Tuue au tuvuruge vipi? Sio kama uue. Sihitaji uue mtu wote pale. Ninachohitaji mimi hapa, nataka ile ndoa isidumu. Yaani ivunjike muda wote hivi. Yaani nivuruge kwenye mambo ya ndoa yale. Yaani pale kiwezekana huyu mwanaume jogo wake asipande mtungi. Ndio hivyo. Kazi ndogo sana kwangu hiyo. Una uwezo wa kufika kwake pale, unafika kwake pale? Mimi nafika muda wote ninapojisikia mwenyewe. Sawa, sasa kuna dawa nitakupa. Lakini umekuja umestukiza. Kuna dawa nitakupa, utaenda kumwagia milangoni, katika milango. Hiyo nitaua mwanaume, ila sintoi uhai. Nitamfanya jogo wake asipande mtungi. Sasa sawa, kuna hii nakupa. Lakini umekuja ghafla. Nataka nguo ya ndani ya huyo mwanamke. Kama utashindwa hiyo kuipata, sawa . Nataka unitafutie nguo yake, uzi hata uzi wa nguo yake yoyote, hakikisha iwe yake. Sawa. Niletee hapa nije kumaliza hii shughuli. Kwa hiyo sasa hii kazi ikishafanikiwa, sadaka itakuwa shingapi? Sadaka mimi siwezi kusema. Ila wewe utachojaliwa ndio utacholeta hapa. Mimi siruhusiwi kuongea. Sawa sawa. Sawa. Unaweza ukaenda. Karibu mama. Asante za asubuhi. Sasa mmeamkaje? Salama, karibu. Sikulala, yani sikulala. Leo siku sikulala kabisa. Kichwa kinauma. Kichwa kinauma sana. Pole. Basi sijui nikakuletea nanilipi hata uji kidogo kwa nje. Mimi naona kama ungenisaidia kaniletee dawa dukani. Basi. Pole. Maa kichwa kinauma. Wapi tu? Ni
kwa naenda kuchota maji, nitakuchota maji. Ah, chakula hicho. Kwenye mpango pika, sawa? Mbona na maana miogo imekosa? Kiongo. Hata hicho kidogo ambacho tunapata na bidii mshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe pika, mimi nile afu nitele mihangaiko. Haya. Lile swala limeshafanikiwa. Wewe. Yaani nilichokifanya nimeenda kwa mtaalamu. Amenipa dawa, nimeenda kumwaga milangoni kwake. Yaani zile dawa mume wake akipita tu. Chali. Sasa mtaalamu ameniambia nimebakisha kazi moja. Anataka uzi. Uo uzi wangu yake antenni au yangu yake yote. Kwa vile mimi sio muendaji sana pale. Naomba ile swali nifanyie wewe. Hilo mama limeisha. Kwa sababu yani nataka nimkomeshe. Yani nataka nimuonyeshe huyu. Kwa nini aolewe yeye afu mwanangu ubaki? Ufikiri ile swali alipendelea? Yani kimkosa yeye mume wake. Wote huko. Nasimisha mama. Yani mimi pale niko tayari hata kumomba dira lake. Na mwazima mimi naleta. Sasa tunachukua hizi na kuleka kufanikisha. Yani wewe usijali mama. Hilo nimeisha. Sio naniaminia mimi. Yaani muda mchache tu mimi nalifanikisha hilo swala. Swala dogo tu. Mbona atakoma mwaka huu? Ndio itamshinda hiyo. Yasmin. Nini? Mbona tunapitana kama tujuani? Kwani unaogombea? Hamna. Unajua wakati nasikia basi. Yasmin. Kwani shida yako nini? Hata salamu tu basi. Kwa nini tunakutana kama maadui? Unapendeza siku hizi. Vipi ndoa yako? Inaendelea vizuri. Hivi Jasmine. Hivi unajisikiaje kumwacha mtu ambaye alikuwa anakupenda sana na kwenda kula sehemu nyingine? Tena najisikia furaha sana. Hata mtu mwenye amani mno. Kuliko hata vile nilivyokuwa na wewe. Kwa sababu sikuwa naona faida yoyote kuwa na wewe. Ni mapenzi ambayo yalikuwa hayana yani. Yaani sielewi alikuwa yaani siaelewi. Kwa nini na amani tu? Unajua waswahili wana msemo wanasema. Adhabu ya kaburi haijui maiti. Inawezekana kujua ndani yangu kulikuwa kuna nini. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini kitu kimoja. Kama uliandikwa kwa kwangu. Basi kuna siku utakuwa kwangu. Dada za asubuhi. Umetoka wapi sasa hivi? Unajua mimi mkufu wangu. Nikasema nipite kwa dadangu ninywe chai. Sasa nimekuja chai inabidi ufue hizi. Ah, haina shida. Simekuta unafua. Wewe nenda kama kuna zingine kaleti. Ujaacha tu uvivu. Right. Ah, mimi sio uvivu bwana. Kwani akaje? Kama taulo tena. Haya, asante. Hapo naanda chai. Sio niendelee na kazi nyingine, sio kwa kuandika hivyo. Yaani ungechelewa usingenikuta. Nilikuwa nataka niende kwa mashule kwa mara moja. Sasa basi. Kazi yako imekamilika. Kitu hichi. Eh? Unaona kitu hichi? Eh? Wewe, umeupata vipi? Katika kitabu changu sasa. Ah, nimefika nyumbani kwake. Sikakuta katoa nguo nje. Sababu nikajipendekeza kwa dada, naomba nikusaidie kufua. Sikajichanganya. Hizi hapa mdongo nje nikakuongezea nyingine nikamwambia kalete.
kaingia nani mimi hapo hapo chwiti. Kangalia kuna kwa nini? Haya nikamsaidia kufua pale. Nikasema kazi shaisha. Amekwisha. Huyo mtoto anyoka wanyoka. Sasa amekwisha. Yaani imekwisha bali yake. Sasa niko nataka niende kwa mashula siendi. Inabidi sasa nigaibu. Naenda kwa mtaalamu naenda kukupeleka. Sasa nikaudondosha kule. Hapo kazi ipo wewe sasa. Siani. Sasa acha mimi niunganishe naenda kwa mtaalamu. Lakini nikiingia ndani nitasahau. Bibi wewe kaeke. Uko unakoenda huko utajisahau kitapotea. Rudisha ndani kaweke mama yangu. Mimi nakwambia nataka niunganishe moja kwa moja niende kwa mtaalamu. Mama yangu inakwambishi. Basi utajua mwenyewe mimi naingia kwa mwanangu. Usikilize yeye mwanangu msikilize nani. Karibu. Umefanikiwa ile kazi? Eh, nimefanikiwa. Umemwaga sawa sawa? Eh, nimemwaga. Eh, nielekeze umepata hiyo mwana ndani au uzi? Nimepata tu nguo uzi. Uzi nimepata. Huo huo utasaidia, lete huo uzi. Lete tumalize. Sasa nuia. Sawa sawa. Tia nia yako. Ndio tunaenda kumfunga tena. Tunagombanisha kila kitu tunavuruga. Acha ile. Jogoo kupanda mtungi. Sasa hii ndio tunavuruga ndoa yenyewe. Sawa? Sawa. Tia manuizi yako yote. Aya, tia nia. Uzi. Sawa. Tia nia yako yote ndio unavuruga. Umemaliza? Sasa hii dawa. Ninakupa hii dawa. Hii dawa nakupa. Hii unatakiwa uipeleke mwisho wa nyodo. Yaani makaburini. Sawa, hii ndo makazi yake. Fiti na yote ndo namalizikia huko mwisho wa nyodo. Sawa? Ndio. Nenda hapo. Utaenda kunuia utapokuwa unaifikia hii dawa. Sawa? Tia nia yako. Yote nyingine na zilo losema hapa. Sawa? Ndio. Unavuruga kila kitu. Kama kuna kitu kinaweza kufunga tena kabulini. Basi haya mahusiano yao yaendelee. Kama hamna uwezekano huo wa maiti kufunga kabulini kuja kuishi tena duniani, mimi nimemaliza kila kitu hapa. Sawa? Sawa. Utakapofanikiwa utaleta sadaka yako hapa. Sawa. Sasa mtaalamu, ninapoenda pale kunuiza, ananuiza kwa sauti au kimya kimya? Kama nilivyonuiza hapa. Unaweza ukaongea kwa sauti, unaweza ukaongea kimya kimya. Vyovyote vile. Lako. Ah. Eh. Sawa. Sawa sawa. Karibu tena. Asante. Fanya kama nilivyokuambia. Sawa. Eh. Vipi mwana ujalala? Una matatizo gani? Hivi nani? Hivi unaona au unahisi kwamba hii hali inanifanya hii hali hata wewe unaona kupata usingizi kuliko mimi na utafuta usingizi siupati? Asa mke wangu, ukisema hivyo unakuwa na maana gani? Au unakuwa na maanisha nini? Hivi unafikiri mi hata huu usingizi ambao nalala unafikiri unaniingia katika kichwa changu? Kikweli nalala tu, lakini usingizi haunijii kabisa. Kila nastuka sina raha yote. Unavyohisi wewe, mimi nimekuja kuangalia nyumba yako, si ndio? Au nimekuja kufua, nimekuja kula na kumwaga chooni, si ndio?
Nini maana yake kunioa? Ukisema hivyo unakosea. Maana kama jukumu la nyumba, ili ni jukumu lako. Na jukumu la kunifanya mimi niwe msafi na kunitunza, hilo pia ni la kwako. Wewe mke wangu, kwa sababu ya hili kweli ndio unaanza kunitenga? Mimi mbona sijapenda kwa hivi? Na mbona mwanzo sikuwa hivi? Ila ni matatizo yametokea hata mimi mwenyewe sivyo. Kwa nini nimekuwa hivi? Mimi mwanamke. Nini maana mwanamke ukuitwa mwanamke? Nini maana kwa leo? Sifurahi tendo ambalo ulileta hapa. Sioni maana yote. Najua kama unaumia. Hata mimi naumia. Lakini mke wangu, ukifanya hivyo na ukiwa katika hali kama hiyo, nafikiri hata mimi nako katika hali gani. Nisikilize. Tumuombe Mungu. Mimi naamini ipo siku tutalishinda hivi. Wewe lala, ondoa mawazo, toa wasiwasi, toa hofu. Nafikiri kuna jambo tutafanya. Yataisha tu haya. Sawa. Mbona hata uzuri? Uzuri hata? Amina ugonfa. Kwa tina hana hata? Yani? Mkenda kwenda ukoje. Mama na sifuleti ni kufumue. Asha nima nishuwa mwenye. Ono ona nda kuvuta. Wewe. Mimi napendaga nijifumue mwenye nywele. Wewe unichoma hata unijifumua bwana. Kwa utaki. Sitaki toka siku hiyo unichoma hivi. Sihitaji. Karibu. Dada. Poa, karibu. Mama, za huko nyumbani kwa? Shikamoo dada. Za kwako. Mbona kiunyonge? Mbona kama uko sawa? Mama, hebu ongea. Au unamwogopa sana hivi? Hapana mami. Sabina, hebu tupishi. Hapana. Sisi wote ni wanawake mama, kwa kama kuna tatizo lote natuhusu. Mama. Kiukweli mimi sina furaha na ndoa yangu. Ni miezi miwili sasa hivi mama. Ndani ya hiyo miezi miwili yote tumefurahia mwezi mmoja tu. Na mwezi wote umebaki. Sijaona furaha ndoa yangu. Hebu nisikilize mwanangu. Kwa hiyo mwezi mmoja tu umefurahia tendo la ndoa. Huu mwezi wa pili tena unaingia, hujafurahi. Sasa mwanangu, wewe ukishona hali kama hiyo, unachong'ang'ania kukaa kwenye hiyo ndoa nini? Hivi wanawake wenzako wote wanaojiongeza na kuna wanaume wengine nje. Mume wako kama kawaida, lakini nje lazima nao ujiongeze. Au ukiona vipi? Rudisha virago urudi nyumbani. Ina haja gani kuishi na mwanaume ambaye tendo la ndoa kwake ni kwa nguvu? Mama, mimi nampenda sana mwanangu. Hebu sikiliza. Uswala wataalamu mimi sikushauri. Huyo atakuwa na anaki. Uone mkatalia vipi? Unatembea naye? Safari zake zote unaendaga naye? Kashajiongeza mwenzio. Ana mwanamke kama huyo. Sasa kali ya baba mbona miezi miwili? Ana nini? Sisi ni mapenzi na waganga wapi na watu? Wewe ukiamua kuvumilia vumilia. Au kama umeshindwa. Mbona anakiwenziwa anajiongeza na mwenzio? Kwa nini usitafute na kidogo? Mimi nakushauri, naomba urudi kama umeshindwa kwenye ndoa. Mama, wewe nikajifikirie kwanza. Jamila. Kwaheri. Haya, mimi. Ah! Wewe nini? Mta
hata hajafika hata mbali kunachokuchekesha mama wewe kiboko. Wewe mtaalamu unampata kiboko mama. Wewe umechea kabla hata hajafika hata mbali. Machali barani. Atajua mwenyewe. Mambo yameenda sawa sawa. Wewe mtaalamu anayaweza. Yaani kazi siuza hatari. Mwezi wa kwanza tu nimefurahia ndoa yangu. Mwezi wa pili huu umeingia sijaiona ndoa. Kwa wangu we. Ah, sijakuona siku nyingi. Mwana nipo we. Hivi Usamila jambo? Samila yupo. Yupo eh? Sawa sawa. Za siku nyingi? Nzuri, ila yeye maguzo ameniuzi. Nini tena? Nimekuibia kuku wako? Hivi niko najua mbwembwe zote zile mbwembwe zile. Najua wewe ndio kuishi na Jasmine. Ah, mimi niko najua wewe ndio utakuja kuwa mkwe wangu. Unajua bwana kwenye swala wewe umenifelisha kwa 100%. Kwa nini? Japo ujui. Ah, unajua wewe ndo mlezi wa Jasmine. Pengine wewe ndo nilijua tena mama mkwe wangu utanifanyia mishemishe, mambo yataenda. Umedata na yule bwana kitambi yule, siyo ulijua na hela. Yaani rafiki yangu yani tambi wapi? Yaani wewe rafiki yangu yani wewe umeniuzi. Mimi kwa atakaje najua? Wewe uishi na wewe Jasmine, afu ile mwitambi tambi yule aishi na mwanangu Samila. Umejibweteka. Ndugu yangu we. Maguzo mimi maguzo jina tu hapa kijijini pesa mama. Ila nasikitika kumkosa yule mtoto. Hata hivyo. Pale hamna ndoa. Ndoa kuna vipi sasa wakati watu washaolewa? Watu washaoana na tumeshuhudia ndoa, unasema ndoa hakuna tena? Yeah, wanaishi tu. Bwana apande mtungi. Ina maanisha yule bwana jogo wake apande mtungi. Wewe umejuaje habari hizi sasa? Mwenye kaja nyumbani. Kaja analia. Mama. Toka na mwezi wa pili sasa hivi. Nimefurahia tendo langu la ndoa mwezi mmoja. Mwezi unaofuata mama ndoa sijui ndani. Analia. Nikamwambia kinachokufanya umnganganie bwana nini? Ndio hivyo. Kwa hiyo kama mkawakula. Ah, sasa hilo neno nimemwambia mtu. Mimi naona hii ndio nafasi yangu sasa ya kuitumia hii niweze kufanya mambo yangu. Si unanijua mimi maguzo? Ah, nakufahamu. Sijawahi kufeli. Ndio jitahidi sasa. Niachie mimi. Tena nipe hiki? Moja. Utaona shughuli yangu. Si unanijua zangu mimi? Mimi ndo maguzo bwana. Sungubuni yote uliza hii. Nipe wiki moja. Wiki moja. Bwana miacha ni wahi. Haya. Haya bwana. Ila majibu utayapata tu. Sawa. Kiongo. Vipi, mbona umekaa unaonekana una mawazo sana? Unasema hamna kitu, unaonekana kabisa ni mtu ambaye una mawazo au una furaha. Unasema hamna kitu kweli? Basi sawa, mimi naenda kibaruani, lakini nafikiri baadaye nitarudi.
Karibu sana ndugu wangu. Ah, asante brother. Habari za nyumbani? Ah, nyumbani kwema kama si kwema. Nini tena tatizo? Kikweli mdogo wako ana matatizo. Matatizo gapi tena? Kaka. Kadi siku zinavyozidi kwenda, naona kabisa uwezo wangu unapungua. Na kuna wakati unafika naishiwa kabisa nguvu. Kiukweli sijui nini ambacho kimenikumba. Maana nitisha vipi? Nguvu hizo nguvu. Sielewi nguvu za kufanya kazi, nguvu za nini? Mimi niweke wazi kwanza. Kaka, wewe ni mtu mzima. Wewe ni mkubwa sasa. Unanielewa? Ndugu yako kiukweli nashindwa kumuingilia mke wangu. Naishiwa nguvu. Yeah. Sio poa. Na hilo tatizo limeanza lini? Kaka, kama unavyojua ndoa yangu sasa ina miezi miwili ama miezi mitatu. Na miezi ya nyuma haikuwa hivi. Yaani wiki hizi za nyuma imekuwa tofauti na miezi ya nyuma. Nimeanza taratibu kuishiwa nguvu na baadaye nimejikuta sina kabisa nguvu. Yaani sina uwezo wa kumwingilia mke wangu. Kiukweli hicho kitu kinanikosesha sana furaha na amani ya ndoa yangu. Ah, si pole. Sasa mimi nitakusaidia mdogo wangu. Nitakusaidia. Ila leo kuna mizunguko tanifanye. Ila jioni njoo kwa sehemu nitakuelekeza. Kaka, una uhakika lakini na unachokisema? Kwa hilo usina hofu. Hiyo sehemu haina tatizo. Hata huyo mtu wako, huyo mtu ambaye alifanya kitendo hicho, utamwona mwenyewe kwa macho yako. Mimi sina haja ya kumjua. Mimi shida yangu ni kupona tu ili kuitetea ndoa yangu kaka. Kwa hiyo kama utanisaidia kupona nitakushukuru sana. Lakini pia naona bora nikuache kwa sababu ikiendelea kukaa hapa nitakuchelewesha. Sawa, mimi shida yangu ni kupona tu. Hii tatizo ambalo limenikumba. Na kama nitapona nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi sawa. Acha nisikucheleweshe, umalizie kazi zako. Nafikiri jioni nitakuja. Basi sawa. Pole sana. Suka sana. Nini tena kwangu? Ah, usihofu usimwone. Najua wapi uko na ndomba nimekuja. Ah, ila kuna kitu kimenileta sasa. Unajua kwa urembo ulikuwa nao na uzuri wako. Unapata shida katika ndoa yako wakati maguzo nipo? Shida gani? Naifanya kuwa siri. Ah, kuna kitu kimoja. Unajua unapokuwa unapika katika nyumba ya nyasi, moshi pekee yake unatosha kukumbua kwamba unapika. Unajitahidi kuifanya iwe siri, lakini kijiji chote kinajua kwamba mume wako hawezi. Namaanisha kwenye tendo la ndoa hamna kitu. Nini wewe mpuzi? Muongea kitu gani? Inakuhusu nini wewe? Maguzo, naomba uondoke. Naomba uondoke kwangu. Kama ndicho kilichokuleta hapa, naomba uondoke kwangu Maguzo. Naomba uondoke nyumbani kwangu Maguzo. Kwani tunagombana? Maguzo, ondoka. Sawa. Mimi naondoka. Ila alifanyia kazi pia kama itakupendeza nyumbani mko juu.
Hiyo redio yenyewe imeisha chaji. Bado unaendelea tu kusikiliza. Ah. Amna, si unajua kikaa kidogo unakuwa unasikiza sikiza burudani. Vitu kama hivyo vinakuwa vinaondoa hata mawazo ya hapa na pale. Ni vizuri. Leo ujaenda kule bondeni? Ah, sijaenda mke wangu, jisikia vibaya. Leo siku nzima hujatoka huko hapa hapa. Nishindwa hata kwenda kuangalia pale zile nyanya jamani. Tenda baadaye nafikiri. Aya. La mume wangu. Nilikuwa na jambo. Leo Maguzo alikuja hapa nyumbani. Ameongea maneno mengi sana. Tena ni vitu ambavyo vinatupitia sisi ndani. Tena ni vya siri mno. Kwa nini mume wangu siri zetu naziweka hadharani? Na hasa kwa Maguzo. Na unajua Maguzo fika jinsi alivyo kwetu. Hapendi sisi tunavyoendelea hivi kimaendeleo hata kimahusiano yetu. Kiangu. Unajua sikuelewi. Sikuelewi nini unamaanisha. Nimesema Maguzo amekuja leo hapa nyumbani. Na ameongea sana maneno yake tena ya ajabu. Na mimi nimemtimua. Mume wangu. Kwa nini vitu vyetu vya ndani vya siri unaviweka hadharani? Tena hususani kwa Maguzo. Na unamjua Maguzo jinsi gani mimi na yeye tulivyo. Hapendi kwanza kwenye mahusiano yetu. Hapendi sisi kutona hivi tunavyoendelea. Wewe unaviweka hadharani tena kwa Maguzo mume wangu. Sio vitu vizuri hivi. Kikweli unanishangaza sana. Na mimi kuhusu kuongea na huyo Majizo. Kikweli sijawahi kuongea naye kitu chochote kile. Wala sijawahi kumwambia matatizo yangu. Lakini mtu pekee ambaye nimeongea naye ni kaka yangu. Musa peke yake ndo nimemfikishia ujumbe. Na kwa muda ambao nimeongea naye Musa, na hakika hawezi kuitoa hii siri. Sasa ni nani mume wangu? Sijui. Maguzo ameyapata wapi haya? Sijui. Lakini ukiwa nkumbuka vizuri, labda pengine kuna mtu umemwambia. Mimi kweli nimeongea na mama. Lakini mama hawezi kufanya vitu kama hivyo. Tena akiwepo na mdogo wangu. Mdogo wangu anajua siri nyingi sana kuhusu mimi. Mama nimeongea naye lakini hawezi kutoa siri zangu ndani. Kupeleka nje. Useme hivyo. Sisi ni binadamu. Na kila binadamu ana roho yake. Kila binadamu ana kaaba lake. Kwa hiyo kwa unamaanisha mamangu anaweza kufanya hivyo? Sijamaanisha hivyo. Lakini nimeongea na Musa. Na kuna sehemu amenielekeza niende. Ili kujua ni tatizo. Kwa nafikiri nitaenda huko. Na nikifanikiwa kurudi, itakuja kukwambia kila kitu ambacho kimejiri huko. Ni wapi huko? Ngoja mke wangu ananifikie. Nikishaenda nikirudi, itakuja kukwambia kila kitu. Na maana mimi sipaswi kujua? Ndio maana nimekwambia naenda. Nikirudi, itakuja kukwambia. Karibu ndugu yangu. Ah, asante mtaalamu. Nimeelekezwa kwako hapa na ndugu yangu anaitwa Bwana Musa. Bwana Musa nafahamu. Baba nielekeza hapa. Mimi nimekuja bwana mtaalamu na matatizo. Tena nahisi matatizo yangu ni makubwa sana. Ndoa yangu imekuwa haina amani kabisa. Kwa nimekuja unisaidie. Karibu. Hapa umefika. Na mimi naweza kukusaidia. Ila Mungu ndio tunamtanguliza katika hili jambo aweze kukusaidia.
shika hiyo fimbo. Hiyo hapo fimbo. Miwiza yako yote ambayo nataka kuyajua. Ukishamaliza nikabidhi nitakujulisha. Nasema funga funga niondoke, mchawi anauluma mwanawe kamtafuna we, funga funga niondoke, mchawi anauluma mwanawe kamtafuna we, funga funga niondoke mie, mchawi anauluma mwanawe kamtafuna we, funga funga niondoke, mchawi anauluma mwanawe kamtafuna we, funga funga niondoke, mchawi anauluma mwanawe kamtafuna we, funga funga niondoke, mchawi anauluma mwanawe kamtafuna we, funga funga niondoke mie, na huruma mwanae kamtafuna. Ya jini, ya jinani, ya makata, ya makatani. Tawile mga. Nasema ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana we. Ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana. Ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana. Ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana. Nasema ndoa, ndoa mtihani bwana. Sema ndoa, ndoa mtihani bwana. Sema ndoa, ndoa mtihani bwana. Ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana. Ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana. Nasema ndoa, ndoa mtihani bwana. Nasema ndoa, ndoa mtihani bwana. Ndugu yangu, hapa kuna tatizo. Na tatizo lilikuwepo ni kubwa sana. Hapa kuna uchawi umefanyika. Lakini nikiangalia kwa jicho la pili, uchawi naona haukuhusu wewe peke yako. Mpaka mke wako naye. Nenda nyumbani. Kazungumze na mkeo. Kisha muje wote kwa pamoja, kwa sababu ulilofanywa wewe na yeye kafanywa. Aliyetenda mbele katenda na nyuma. Ndugu yangu, pole sana, ila ili swala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakwisha. Fanya alokuagiza, mambo yataenda. Nasema ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana we. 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 Mwanajini ndoa, ndoa mtihani bwana. Mwanajini ndoa, ndoa mtihani bwana. Nasema ndoa, ndoa mtihani bwana. Mwanajini ndoa, ndoa mtihani bwana. Shika huu mti. Usiwe na uoga, usiwe na wasiwasi wowote. Shika huu mti. Naomba unuize yale yote unataka kuyafahamu au unataka kuyajua, kisha unikabidhi huu mti. Ndugu yangu, ili swala limerudi kama nilivyokuambia awali. Mke wako na wewe wote mmerogwa au mmefanyiwa vitu vya kichawi au ushirikina. Na kulogwa mlikologwa, mmerogwa na mchawi mmoja. Ila jinsi ya ulogaji, ameloga aina mbili tofauti. Wewe amekuloga kwa tego la usembe. Na huyu amelogwa kupitia uzi wa nguo yake. Huo ndio tofauti. Unaweza kutuambia wewe ni nani? Kazi zetu huaga haziruhusu kumtaja mtu aliyehusika. Bali tunaweza tukaifanya kazi yetu
kwa uangalifu akajulikana pasipo kumtaja. Na kuadhihirisha hilo, kijana wangu kaenda kuchuma dawa. Dawa alianza kuzichuma, atakuja nazo hapa, tutafanya makafala yetu, mimi na wapeni 100%. Huyu aliyefanya ni mtoto wa kike, na mutaona kitakachomtokea katika masaa machache au siku chache. Sawa mtaalamu, lakini mimi nafikiri kikubwa zaidi ni kutufanyia tiba ili tuweze kupona pamoja mimi na mke wangu. Hilo ndio jambo ambalo mimi nalitaka pamoja na mke wangu. Kwenye swala la tiba, ondoa hofu ndugu yangu. Hilo swala la tiba ndio nimeagizia dawa zinatoka kuchumwa. Lakini tiba hiyo pia itafanyika kwa njia mbili tofauti kama wao walivyofanya. Waloga kwa njia mbili tofauti, na sisi tutatibu kwa njia mbili tofauti. Kila mtu tutamtibia vile ambavyo alivologwa. Sawa. Wewe nitakutibia polini. Tutakwenda kupiga kafara zako polini. Na huyu tutakwenda kupiga kafara zake katika njia ya panda. Nikisema njia ya panda na maanisha sehemu ambayo yenye makutano ya njia nne au njia mbili zinatengeneza makutano ya njia nne. Sasa katikati ile sehemu ndio nitafanyia huu dawa zake, na tutamaliza yote. Na kama nilivyosema awali, yule aliyehusika na hili tukio mtamuona, na kuna kitu kitamkuta baada ya tiba kufanyika. Nadhani nimeeleweka au mmenielewa. Labda nijue tu kwamba nyinyi lini tunahitaji mfanyiwe tiba. Si mtaalamu. Hata leo tutuko tayari. Kwa hata leo upo tayari kwa tiba? Ndio. Basi hamna tatizo. Tumsubiri kijana rudi na dawa, tujiandae kwa ajili ya tiba. Sawa. Sawa eh? Sawa. Sawa eh? Basi mnaweza kupumzika pembeni. We mwamba piga mshindo moyo antete mami. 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 Moyo antete mami. Moyo antete mami. Moyo antete mami. Moyo Wantetema. Kuja na wanangu gida utele, nimiwaja mwamba ni wanaelea. Nimekuja na wanangu gida utele, nimiwaja mwamba ni wanaelea. Nasema nimekuja na wanangu gida utele, nimiwaja mwamba ni wanaelea. Nimekuja na wanangu gida utele, nimiwaja mwamba ni wanaelea. Wewe mkongo mbali na maua yake mbali. Nataka utambuke umti mara saba kisha uelekee nyumbani. We nimekuja na wanangu gida utele, nimiwaja mwamba ni wanaelea. Nimekuja na wanangu gida utele, nimiwaja mwamba ni wanaelea. Mkongo mali na maua yake mali. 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 Hiyo ya mwisho utaangalia moja kwa moja, kuna maelekezo nitakupa alafu utaendelea na mengine. We mwamba piga mshindo moyo antetema. Sasa umeshapona ndugu yangu, na kuhakikishia 100%, umeshapona, umepata ahueni ya mwili wako. Nenda kajaribu kila ambacho ulikuwa ukiwezi
kila ambacho uchukua ukiwezi, kijaribu, majibu utanipa au utayapata mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu nenda. Nasema nimekuja na wanangu kidauteli, nimiwacha mwambani wanaelea. Nimekuja na wanangu kidauteli, nimiwacha mwambani wanaelea. Mgongo mali na maua yake mali, mgongo mali na maua yake mali, mgongo mali na maua. Na imani hapa tiba tumemaliza na tumeza usalama usalimini. Na vilivyobaki ni vitu vichache tu kumalizia hapo. Na imani mambo yatarudi kama awali au kama mwanzo ulivyokuwa. Kwa 100% ili jambo na imani nakaribia kulimaliza kwa 100%. Na nyinyi mambo yenu yatakuja kuwa safi kabisa bila wasiwasi wowote wala pressure. Na kama nilivyokuambieni kwamba yule mbaya wenu mtakuja kumtambua wakati wowote kuanzia sasa. Au kuanzia leo, iwe saa hizi, au mkitoka hapa, au miezi kadhaa mbele, au wiki, mtakuja kumjua mbaya wenu. Kwani mtaalamu, huwezi ukatutajia huyo mtu aliyotufanyia yote haya? Hapana, ninachokifanya huwa na uhakika nacho. Kwa hiyo nikisema ni mtu fulani inakuwa ni uchonganishi huo. Sema nitakachokifanya mimi, yangu yale nitakayoyatenda yatamtokea kule makubwa na mazito. Majibu mtayapata katika masaa machache au siku chache zijazo. Na ndugu yangu bwana Karim, hayo matatizo yako pia itabidi kupatie dawa. Utaenda kuitumia katika siku saba. Ndani ya siku saba utaitumia hiyo dawa. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah utafanikiwa kufanya mambo yako mazuri na hali itakuwa nzuri kama zamani na kama awali. Ikiwa hii ya awali ilikuwa mbaya, basi sasa itakuwa ni nzuri kupita mwanzo. Kwa hiyo usio na hofu. Bwana yule Mwanzagala. Namba Mwanzagala. Hizi zote ndio hizo zote? Mwanzagala. Sasa bwana, dawa ndio hizi ndugu yangu. Hizo kama nilivyokuelekeza. Utaenda kufanya kama nilivyokuelekeza. Mambo yatakuwa masafi tu, usijali ndugu. Kweli. Shukrani sana. Haya mwelezo kwenda.
Hem nisikilize. Nisikilize mkao, nisikilize. Naomba tuende nyumbani. Sawa. Hem jaribu kunielewa. Jaribu kunisikiliza. Naomba tuende nyumbani. Sawa. Nisikilize basi kwanza mke wangu. Mbona uko mbishi lakini? Hem nisikilize mimi. Naomba tuende nyumbani. Sawa. Twende. Hem tuende nyumbani. Mke wangu, kitu ambacho huu kijui, adui namba moja katika mahusiano yetu ni mama yako. Kwa nini? Mama yako ni adui namba moja katika ndoa yetu. Adui kivipi mama yangu mpaka awe adui kwenye mahusiano yetu? Najua huwezi kuniamini. Ni ngumu kuamini hilo. Lakini ukweli ni kwamba mama yako si mtu mzuri kabisa. Sio kuelewa unachomaanisha. Maana mama ndo adui mkubwa kwetu kivipi? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Siku moja niliwahi kupita kwenu. Hodi. Aibu. Shikamoo. Marhaba. Samahani. Sijui mwenzangu nimemkuta. Mwenzako naye? Namzungumzia Jasmine. Jasmine aibu. Itakuwa ameenda mbali sana. Hata sifahamu kwa sababu hajaniaga. Sawa basi. Kama atawahi kurudi, tafadhali naomba umpe ujumbe wangu. Naomba umwambie aje nyumbani kwangu. Kuna mzigo wake aje kufuata. Hebu nisikilize, Karimu. Yaani kati ya Jasmine na Samira, nani mzuri? Nakuuliza. Kwa nini mama umeniuliza hivyo? Hebu nisikilize. Mimi naona kama hiyo ndoto yako ungeangukia kwa Samira. Kwa sababu Samira ni mtoto wangu kumzaa mwenyewe. Miezi 9 amekaa kwenye tumbo langu. Na maanisha ni mtoto halali. Sasa nakushangaa unapokuja kumuulizia huyu Jasu. Jasu anakusaidia nini? Na ukimwangalia huyu Jasu alivyokuwa mweusi. Jasu alivyokuwa mweusi. Naomba je, kwa hivyo mtatuletea kichukwa. Mama, kama nilivyokuambia kwamba mimi Jasmine ndio roho yangu na ndio mwana wangu. Kuhusu masuala ya huyu mwanao, tafadhali naomba tu baki nayo wewe mwenyewe. Lakini pia kikubwa zaidi nakuomba Jasmine akirudi mfikishie ujumbe wangu tu. Aje nyumbani kwangu, kuna mzigo wake aje kuufuata. Sawa hilo. Ujumbe wako tutafuta na kwa mdaini. Sina muda kumfikishia mtu ujumbe. Mtafute kokote na kumuona. Atakuja kutoa mzigo wake. Karimini. Shikamoo. Marhaba. Naona mpo matembezi? Tuko matembezi. Tena afadhali mkutana hapa Karimu. Karimu. Vipi lile wazo langu? Wazo gani tena hilo mama? Si lile la kuishi na Samira. Au bado una msimamo huo wa kuishi na Jasmine? Uangalie.
Samira alivyo na umwangalie na Jasmine. Hivi wanaendana kweli? Embadilisha mwelekeo basi. Au sio mwanangu? Eh, mimi namshangaa Karimu. Hata sijui kama babaika nini pale, sio kampendea nini. Ni mtoto mrembo, si unaniona nilivyo? Na yule alivyo mweusi na yeye mweusi. Sasa sijui mkizao mtoto atakuwaje. Labda naombe kitu kimoja ambacho nyinyi hamkijui. Jasmine mimi ndio moyo wangu. Na moyo wangu hauwezi kuacha kumpenda Jasmine kiukweli. Na swala la kumwacha mimi Jasmine abadan asilani. Nitampenda kama mboni ya macho yangu. Na mimi najua mnaongea hivyo kwa sababu ya chuki tu binafsi na roho zenu mbaya. Lakini ukweli ni kwamba nampenda sana Jasmine na siwezi kumwacha Jasmine. Tafuta mwanaume ambaye anaweza kukupenda na kukuheshimu. Lakini sio mimi. Hebu sikiliza Karimu, sikiliza. Wewe si unamwangalia wa Jasmine? Sasa nakuhakikishia hivi. Hiyo ndoa yako kama itadumu. So mimi Masamia. Sikia. Eti mimi nimependa Jasmine. Jasmine umeangalia ndugu yako. Wewe vipi umeangalia? Kurangia wiki na mkopo wako. Huo ndo ukweli. Na najua. Najua uwezi kuniamini. Kama umeshindwa saizi kuniamini, hata nikikwambia mwanzo, usingeniamini. Lakini huo ni ukweli. Mamako si mtu mzuri hata kitu, hata mara moja. Na kama unakumbuka vizuri, maneno ya mganga, jinsi alivyotuambia, kwamba adui namba moja katika ndoa yetu ni mwanamke. Na baada nusu saa au lisaa au siku basi mbaya atajulikana. Nafikiri wewe mwenyewe umejionea kule njiani. Ndio kumaanisha na mama. Jamila. Jamila. Naomba nisaidie. Mama, nisaidie. Jasmine, say. Jamila, you know me, nisaidie mama. Em kwa mtulivu. Sawa. Em subirini basi kwanza. Em jaribu kunisikiliza. Sawa. Samila. Ukweli wako ndio utatufanya sisi tuweze kukusaidia. Na kama utaamua kutudanganya au kwamba hautakuwa tayari kutuambia ukweli, basi sisi tumruhusu mke wangu kwenda popote pale. Na Jasmine. Simini Karim. Naomba nimnisamehe. Na pia msamehe ni mama yangu. Na siku mama yangu aliniambia ametoka kwa mtaalamu ili asambatishe ndoa yenu. Kamila, na pia nisamehe dada, semeni naomba nimnisamehe. Naambia kuna siku mama alikuja akakwambia anaumwa, alipenda kumchukulia dawa. Kamila, umepita haya. Kamila, mama akabwaga huko da mlangoni kwako. Shemeji akipita aishiwe nguvu zake. Shemeji yangu, naomba nisamehe, nisamehe mimi. Samila, uliwezaje yote haya? Samila, naomba nisamehe. Samila, mangapi tunaongea ndogo wangu eh? Mangapi? Okay, sawa, nisikilizeni. Hakuna sababu ya kuendelea kulia, ila kwa sababu kusema ukweli na mke wangu mtambua ukweli, nafikiri tuweze kuinuka hapa na kwenda kumtafuta mama alipo, kwa sababu mama ni binadamu kama sisi. Asante jamani. Mama, nisamehe. Tuinuke tuende kumtafuta mama alipo. Sawa. Sawa.